We Ruto. Ndio. Bahari huko saa hii. Ndio. Inji si yako. Inji si yako. Hapana tawara sisi vile unataka. Ndio. Kwa kevua. Ndio. Wewe tuliamuka usubuhi tukapanga line. Ndio. Kwa kura. Ndio. Tukakuchagua. Ndio. Na ukakuja ukakeuka sisi. Okay. Ukaona sisi kama ni wanyama. Okay. Una hata huruma. Ndio. Kwa wananchi. Ndio. Wewe ni nani? Ndio unaandaa Uganda ukijibisha usiku. Ndio. Wewe, Museveni na Ruto, sete unjinga. Ndio. Sawa. Eh? Sasa, Ruto ni usubui mapema tunakuondoa. Tunakuondoa. Una huruma. Wewe ni huruma. Wewe ni dikiteta. Ndio. Unataka kunzipandaniza na utawara wa Moi na wezi bikea. Ruto utajua ujui. Wallahi Mungu wako utajua ujui. Mungu aliye mbinguni 2027 utawara itoke kwa kabila mbili. Kwa kabila mbili iende kwa uongozi wa kabila nyingine. Mungu ndio anajua itaende kwa kabila gani. Mimi sijui. Wewe Ruto. Ndio. Saendelea. Wewe Ruto. Ndio. Bahari huko saa hii. Ndio. Inji si yako. Inji si yako. Hapana tawara sisi vile unataka. Ndio. Kwa kevua. Ndio. Tunakuomba. Nakuonya. Pali huko na tunakuonya. Ndio tunakuonya. Wewe tuliamuka usubuhi tukapanga line. Ndio. Kwa kura. Ndio. Tukakuchagua. Ndio. Na ukakuja ukakeuka sisi. Okay. Ukaona sisi kama ni wanyama. Okay. Una hata huruma. Ana. Kwa wananchi. Ndio. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu wako. Na aralangi aliye mbinguni. Okay. Ndio. Wewe unaenda kwa Museveni kwa Uganda. Ndio. Kupewa ushauri. Ndio. Bila utakuwa kundikitate sisi. Ndio. Asante ndikitata shivu. Ndio. Eh? Unaenda huko Uganda. Yeye unaenda Uganda ukijibisha usiku. Ndio. Wewe Museveni na Ruto sete unjinga. Ndio. Sawa. Basitule. Eh? Sasa Ruto ni usubuhi mapema tunakuondoa. Tunakuondoa. Usibikiti kama unaenda pale. Hakuna. Yeah, utaenda pale itakuwa historia. Yes. The president one time president. Hey. Yeah. Na kama ukikosa utaenda hata miaka 5. Ndio. Yeah, hata njeti tunaweza ngeuka ikupindue. Tunaweza. Sawa. Yes. Yeah. Tuliamuka tu tukakuchagua. Wewe uone zi una huruma. Wewe ni huruma. Wewe ni dikiteta. Dikiteta. Unataka kunzipandaniza na utawara wa Moi na wezi bikea. Ya. Wewe ate ulituambia wewe ulianza azula pandi. Azula gani? Azula gani? Azula gani? Kwa hivyo pesa ndio inabanga kuwa na nguvu zaidi. Ndio. Ya. Una huruma na mwananchi. Ruto utajua ujui. Wallahi Mungu wako utajua ujui. Ya. Wewe wakati tuliona utawala wa Kenyatta. Eh? Ndio. Ondinga kikuya atawale. Ndio. Baba ya Ondinga. Isipakuwa mkamunyima, saule kikuyo mwanakuwa na kiburi ingine. Ndio. Wa kikuyo. Na ile ukabira. Ndio. Ukabira. Mkanyima mzee. Kuongoza. Na tunaamuka tunamuchakua vizuri. Tunamuvia kura. Munaimba. Maratatu. Wezi. Maratatu munaimba. Wezi. Sisa lote. Kabila mbili zunyetawara. Kikuyu karenjini. Kikuyu karenjini. Waende. Mungu aliye mbinguni. 2027. Utawara. Itoke kwa kabila mbili. Kwa kabila mbili. Iende kwa uongozi ya kabila ingine. Amen. Mungu ndio anajua itaende kwa kabila gani. Mimi sijui. Asante sana. Asante.